Muda nao haupo mrefu, lakini mimi ni Mchaga. Kuna Wachaga hapa? Niliingia kwenye hii biashara nikiwa natafuta hela. Wakati huo niko mwaka wa 3 chuo, nimesomea udaktari. Kikubwa ambacho kilinivuta kwenye biashara ni nafasi ya kuondokana na shida za kipato. Lakini namshukuru Mungu sana sana sana, alinidirect kwenye hii kampuni. Alijua kabisa itakachonipa sio tu hela, lakini ni kingine ambacho ni muhimu zaidi, ambacho ni afya. Na unajua saa nyingine hatujui kama tuna changamoto za kiafya kwa sababu bado hazijatubana. Yaani bado hazijaonekana kama ni changamoto kubwa, lakini yawezekana afya zetu haziko vizuri. Kwa mimi nilipokuwa mwaka wa 3 chuo, nilikuwa diagnosed na tatizo linaitwa PCOS. Kwa nini nilikuwa diagnosed? Kwa sababu nilikuwa ninapata very irregular periods. Yaani hedhi, kikawaida mwanamke anatakiwa apate hedhi siku ngapi? 4. Zikizidi sana labda 5. Mimi kuna wakati nilikuwa ninapata wiki 3 kuendelea mfululizo every single day. Wakati mwingine, na inatakiwa mwanamke aliye vizuri upate hedhi kila mwezi, lakini kuna wakati mimi nilikuwa napita miezi 4, miezi mpaka 6 bila kupata hedhi yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ikanipeleka kwa daktari gynecologist, akaniambia baada ya vipimo na kila kitu, changamoto ulionayo inaitwa PCOS. Kihospitali haina tiba. Mwanzoni tulionyeshwa video hapa, mara nyingi tunatarajia kama kila kitu vile kinatibikaga hospitali tu. Lakini kumbe vingi vinatibika kwenye sahani yako, vinatibika kwenye lishe na virutubisho ambavyo unaweza kutumia. Lakini mimi sikuwa na hiyo elimu. Kwa daktari akanipa dawa za kucontrol tu period kwa wakati huo, akaniambia ikifika muda unatafuta ujauzito, akaniambia kabisa itakuwa ni vigumu. Haitakuwa rahisi kupata ujauzito. Kwa sababu mtu mwenye changamoto aliyokuwa nayo, kikubwa anachokipata ni hormone imbalance. Hormone zake haziko vizuri na mwili unakuwa unashindwa kutoa mayai kila mwezi. Sasa tunajua hapa, ili mtoto apatikane unahitaji yai na mbegu ya kiume. Kwa hiyo mimi sikuwa na uwezo wa kutoa mayai naturally. Na kihospitali ilikuwa kuna dawa specific ambazo natakiwa nipewe ili niweze kupata hiyo. Lakini wakati huo sikuwa natafuta. Kwa again nikaendelea zangu kutafuta hela. Kwa sababu haikuwa changamoto kwa kipindi hicho. Mpaka miaka 4.5 baada ya kuoana, muda ambao ndo nikagundua now I want to get pregnant. Na baada ya miaka 4 kwenye ndoa ilikuwa haitokei naturally. Nikarudi kwa daktari, akaniambia tena zile dawa ambazo natakiwa kutumia. Nikazitumia for more than 3 months peke yake, lakini hazikuwa zimenitatulia tatizo langu. Nika dig deep kwenye vitabu, kwenye internet, nikaanza kuresearch. Hivi lishe na virutubisho vina nafasi gani ya kufanya kwenye afya ya uzazi ya mwanamke? Nikagundua vitu vingi sana. Nikagundua kwamba kumbe majibu yote nilikuwa nayo kwenye bidhaa zetu Amazing za Forever, lakini sikuanga nimezitumia. Nikagundua vitu vikubwa ambavyo pia Dr. Allen amevielezea vizuri sana. Multimarker, Royal Jelly, Vitalize for Women ni mojawapo ya bidhaa ambazo I always recommend them kwa mwanamke yoyote yule. Ndio ambazo mimi nilizitumia, na kama alivyosema daktari, nilijipa mwili wangu muda. Nimekaa na huo ugonjwa zaidi ya miaka 4 na. Yaani nimekaa na hiyo changamoto. Kwa hiyo siku expect kwamba nitumie tu moja and then nisahau, hapana. Nilijiambia if this supplement ina nafasi ya kunitransformia afya yangu, nitazitumia mpaka kieleweke. Nikaanza kuzitumia. Uzuri, nikiwa kwenye mwaka wa pili wa kutumia hizo supplements 3, kwenye mwezi wa pili nimeanza mwezi huu, nikiwa kwenye mwezi wa pili wa kuzitumia, for the first time katika maisha yangu ya mwanamke, nikapata period ya siku 4. Kitu ambacho hakikuahidi kutokea before. And yani the way ambao mwili wangu ulibadilika, the way ambavyo nilikuwa tayari nimeshaanza kuona positive changes, mwezi uliofuatia nika conceive naturally. Na najua of course watoto wanaletwa na Mungu, lakini pia Mungu ametupa choices, vitu gani tunaviingiza ndani ya miili yetu. Hivyo vitu ndo vitadetermine kwamba mtu unapata afya au hauipati. Baada ya mimi mwenyewe kuweza kutransform mwili wangu, na very good thing ambacho watu wengi wananiulizaga, hivi mtu ukitumia hizi supplements ikausaidia mwili wako, inabidi kila wakati uendelee kuzitumia au unaweza ukaacha? Mfano wangu hai, baada ya kuzitumia supplement, nikapata ujauzito wa kwanza, nikaanza kutumia virutubisho vya wakati wa ujauzito ambazo sio hizo 3 nilizozitumia. Baada ya kujifungua mtoto wa kwanza, period zangu ndani ya miezi 2 zikarudi normally. Hazikurudi kwenye ile changamoto, zilirudi normally nikiwa situmii hivyo virutubisho. Mtoto wa pili nimempata nikiwa hata situmii virutubisho.
Namshukuru Mungu sana kwa nini? Mwili wako unavoupa nafasi ya kurekebisha kutoka ndani, ni transformation inayotokea ambayo ni ya muda mrefu. So it's a very worthy transformation. Lakini kikubwa kuliko vyote, I'm so passionate today kusimama na kushare kwa sababu nimeona namna ambavyo vilivyonisaidia mimi. It was not even by chance, kwa sababu vimeendelea kusaidia na wanawake wengine wengi sana. Kuna siku usiku saa 7:30 usiku nimetumiwa message na mmoja wa wateja wangu ambaye nilimrecommend, na yeye alikuwa na changamoto kama ya kwangu. Ananitumia message saa 7 ananiambia, "Isee, niko hospitali ya Sali. Nimepata twins. Isee, asante sana kwa zile bidhaa umenirecommend. Asante sana kwa jinsi ulivyonisaidia kubadilisha lifestyle yangu." Imagine how that feels. So I believe pia hatuko hapa bahati mbaya. Inawezekana changamoto zote alizoziongelea Dr. Allen hapa hamna hata inayokugusa. It's very okay. Lakini jiulize, wangapi unawajua zinawagusa? Inawezekana hawajakuambia face to face, lakini labda unawajua wana changamoto fulani. Leo una uwezo wa kuwa bridge, ukawa mtu ambaye unamuonyesha kwamba by the way kuna solution ya hiyo kitu unayoipitia. Kwa lifestyle ya dunia yetu ya leo, there is no way tutapata afya iliyokamilika bila kuwa na lishe iliyokamilika. Na Forever Living Products imekuja kama njia ya kukusaidia wewe kupata lishe iliyokamilika in a very convenient way ambayo inamfaa mtu yoyote. Asanteni sana. Back to you.